ile barabara kubwa kutoka Nairobi tulisema tutaipanua iwe na leni ine. Iyo barabara saa hizi karibu tunaimaliza. Ni kweli ama sikweli? Na tukasema ya kwamba hapa kwenu barabara hii ya kutoka hapa Kwambira kwenda Rironi kwenda mpaka Limuru, mimi nataka niwahakikishie hii barabara tutajenga tena upya. Mnanielewa? Mnanielewa? Vile vile barabara ya kutoka pale Chungamali kwenda Kiroe kwenda mpaka Makutano alafu iende baadaye mpaka ifike kule maili eka tano kule chini, hiyo barabara vile vile tutajenga na tutaweka lami as part of the program ya Rironi Highway. Neguo kana teguo. Barabara ya kutoka kwa Koinange kwenda Kereri iteremuke mpaka ifike kule chini iungane na barabara za kule Kikuyu. Hiyo barabara vile vile tutajenga na tutaweka lami, musikue na wasiwasi. Watu wa Kwambira tunakubaliana? Tunakubaliana? Neturaigwithania? Neturaigwithania? Tunakubaliana? Wewe boss, weka hii maneno yako chini kidogo. So mimi nataka niwaambie vile vile tulisema wakati tunasomesha watoto wa Kenya lazima watoto wa Kiambu na Limuru wasome vile vile. Ndio sababu tumejenga technical training colleges saba mpya hapa Kiambu County ikiwemo yenu ya Limuru. Na ni kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wapate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Watu wa Limuru tunaelewana? Vile vile tulisema wakati tunaunganisha stima Kenya lazima tuunganishe stima Kiambu. Tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa Kiambu 2013 walikuwa watu 1150. Leo tumefikisha watu 1420 ambao tumewafungia stima. Na mimi nataka niwahakikishie kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Wananchi wa Kwambira tunaelewana? Tunaelewana? Lakini si mnajua awamu ya serikali yetu sasa inafika mwisho mwezi wa nane. Mnajua tunaunda serikali nyingine kwa uchaguzi wa mwezi wa nane. Watu wa Kwambira mko na habari ya kwamba tunaunda serikali nyingine? Nyinyi watu wa Kwambira hapa Limuru mumejipanga ama nyinyi ni wa kupangwa? Ate mnasemaje? Ati watu wa Kwambira mnasemaje? Ati amupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati mimi nasikia mumesikia ati kuna watu wachache wanataka kuketi chini kwa mahoteli na maofisi ati watupangie mtu ya kitendawili ati aongoze sisi, ati na wamemwambia atapuze pesa kidogo ili apatie hawa vijana handouts. Mimi nauliza nyinyi watu wa Limuru, vijana wa Limuru ni wakupangwa na handouts? Vijana wa Limuru ni wakupangwa na handouts? Tunamwambia mzee wa kitendawili, my friend, wewe tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata na wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wakupangwa na pesa kidogo ya handouts. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na biashara na kazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nasimama hapa kuambia tulikuwa tumepanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya ndani ya program ya Big Four. Hiyo Big Four ilikuja ikasambaratishwa na bwana kitendawili na asira yake
akaharibu serikali yetu, akaharibu mpango yetu ya Big Four, akalete kisirani kwa serikali yetu, akasambaratisha chama yetu ya Jubilee. Mimi nataka niwaambie watu wa Limuru, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu ile program tulikuwa tumepanga ya ajira ya hawa vijana, na watangazia hapa, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Nataka nirudie. Nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka huu tunaweka first priority number one, bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority this year. Watu wa Kwambira, tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu wa Kwambira hapa, ni jukumu letu kupanga ili kazi yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na ndio tunasema tutaweka pesa ya kutosha kusaidia wafanyabiashara wa chini hawa. Hawa wafanyabiashara wa chini, 80% ya biashara yote inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, lakini hawana usaidizi, hawana pesa ya kuinua biashara yao. Wakikopa wanakopa kwa Shylock, wakikopa wanakopa kwa Fuliza. Ndio sababu wananchi wengi wafanyabiashara wa chini leo wameorodheshwa kwa CRB kwa sababu ya madeni. Mimi nawatangazia mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali katika biashara ya watu wadogo hawa. Hawa watu wadogo wa chini. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Nyenye mnakubali tupange biashara ya hawa watu wa chini? Si mama mboga analipa ushuru? Si bodaboda analipa ushuru? Si mtu ya kioska analipa ushuru? Tunasema ili tuondoe madharau na kiburi ya watu wachache, tutainua biashara ya kila mtu, ndio Kenya iwe ya Wakenya wote kujivunia, sio wengine kuvumilia. Tunaelewana? Boss, weka hii karatasi yako chini kidogo. Ngoja. Tumeona njukuna karanja yako hapo. Ndio mimi nimefika hapa watu wa Limuru, niwaulize kwa unyenyekevu. Mwaka huu mko tayari tuunde serikali pamoja? Tumesema number 3, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kila mkulima apate usaidizi wa serikali, kama ni wa kahawa, kama ni wa chai, kama ni wa mahindi, kama ni wa sukari, kama ni wa avocado. Tuondoe mabroka, tuondoe makatel, kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni, apate bei ya sawasawa, na tusaidie wakulima tupunguze gharama ya mbolea. Mbolea leo ni shilingi 6,000. Natangazia nyinyi ya kwamba tutapunguza mbolea mpaka ifike shilingi 2,500, vile tulikuwa tumefanya pale mbeleni, ndio tuzalishe chakula ya kutosha ili kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Na jambo la 4, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Tuliahidi Mheshimiwa Rais pamoja na mimi, tukawaahidi mambo ya universal health coverage. Mimi nawaambia ya kwamba kwa sababu wale walikuja wakatusumbua na reggae na mambo mengine maovu, mwaka huu, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wenu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wenu utalipa kulingana na mapato yako, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mmoja wetu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Neguo kana tiguo.
Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Limuru? Tunaelewana? Na ndio sababu tumesema tunataka tuungane sisi wote. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Si umoja ni nguvu? Tunaungana. Ndio munaona tumepanga chama ya UDA na ya ANC na ya Ford Kenya. Tumeunganisha. Ndio tushinde hii uchaguzi round 1 na 70%. Ndio ule mtu ya kitenda wili. Nyenye mnanielewa? Tunataka kushinda hii uchaguzi round 1 na 70%. Ili mtu ya kitenda wili asituletee fujo, asituletee maandamano, asijiapishe, afunge virago, aende nyumbani pole pole. Hiyo ndio mpango yetu. Ama mnasemaje watu wa Limuru? Situmalizane na huyu mtu round 1 na 70%. Ndio atembee, asituletee kisirani, ndio asituletee fujo, ndio asijiapishe, ndio asingoe reli, ndio asiletee sisi matatizo. Ama mnasemaje? Limuru tumekubaliana? Neturaiwirania. Hebu nione wala wanasema tutakubaliana. Limuru, Limuru, Limuru. So mimi nakubaliana na nyinyi. Kwa hivyo sote tunaungana. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe, arambe. Nikisema UDA, tunasema wera ni wera. UDA, UDA. Nikisema arambe, tuseme Kenya kwanza. Arambe, arambe. Nikisema Kenya kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza, Kenya kwanza. Jameni, mumekubali tuungane? Munasema tuungane? Munasema tuungane? Mimi nataka niseme, hakuna vile, boss, taremusha chini kidogo. Hakuna vile tunaweza kufanya mambo ya experiment na project ya kitendawili. Sisi hatuwezi. Huyo bwana kitendawili na project yake tumepata hasara kubwa. Kwa miaka mitano tumepoteza chama yetu ya Jubilee, imesambaratika. Serikali yetu ya Jubilee ikapata na matatizo mengi. Mpango yetu ya Big Four ikakwama. Upinzani ikasambaratika. Hatuwezi kukubali mambo ya bwana kitendawili kwa sababu Kenya hii iko na changamoto nyingi. Tunataka kukabiliana na mambo ya madeni, tunataka kupanga ajira ya vijana wetu, tunataka kupanga biashara ya wafanyabiashara wetu, tunataka kupanga kilimo tuondoe njaa, tunataka kupanga mambo ya universal health coverage, kila mtu awe na matibabu. Hiyo mambo ya kitendawili, hasara tumepata, hatuwezi kukubali tena. Na mimi nataka niwaambie watu wa Limuru, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Sasa mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Sasa wewe mtu ya tarumbeta unapiga tarumbeta, kwani tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko area. So wewe mtu ya tarumbeta ngojea, hatuendi mbinguni leo, ngojea. Tumekubaliana watu wa Limuru? Mimi nataka niseme saa hizi ndio mjue tuko na maneno Kenya hii. Last week, wiki iliyopita, bunge imepitisha sheria. Sio sheria ya kuboresha uchumi, sio sheria ya kuweka ati mambo ya usalama Kenya, sio sheria ati ya kupanga mambo ya vijana wao wapate ajira. Hapana, imepitishwa sheria bunge last week ati ndio mtu ya kitendawili azuiwe asitapeli wa Kenya tena, asitapeli viongozi wengine tena. Sasa kama mtu ni tapeli,
wa kisiasa maarufu mpaka sheria inatengenezwa kumzuia asitapeli viongozi. Vijana kweli na wa Kenya watapona utapeli ya hiyo mtu? We cannot accept. If out of deceit a law has to be made in Kenya so that some leaders who are famous, who have a track record of saying what they don't mean and using deceit and conmanship in leadership, that a whole law, parliament, has to be subjected to making law so that one person and his deceit and conmanship can be legislated. What business do Kenyans have electing a man who operates on deceit and conmanship? If he can con fellow leaders, certainly he will con the people of Kenya. And with that is not acceptable. Munataka tujague mtu tapeli? Munataka tujague mtu tapeli? Mtu mwenye haaminiki? Mtu mwenye anasema ile haamini? That's why we are saying no, and we are saying no, and we are saying no. Ama namna gani watu wa Limuru? Tumekubaliana Limuru? Tuihamwe? Pamoja? Tunatembea pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja. Wacha ni waite viongozi walio hapa. Niko na Injinia Kirago. Sasa ado ito kede morie tu age koro era ni wera ri na ni mojo enye ni mzee wa kazi ri na ni munamenya mundu ri ato haire wera ni are mirwo ri muona no ge hota ko ingata mundu ucio rocine nyoni ayo guo sisi tunashukuru deputy president kwa sababu wewe umekuja marabiri hapa Limuru. Hiyo ni heshima, hatutasahau na tutakuwa na wewe. Tumesimama wima ikinja oga. Asante sana. Harambe! Harambe! Haya. Your Excellency, the Deputy President. Your Excellency, the Deputy President. Deputy President, karibu sana hapa Kwambira. Wakati ulikuwa hapa, kuna mtoto aliletwa kwako, akiwa mgonjwa. Hiyo familia wameniambia ni kuambia asante sana. Mtoto alipelekwa hospitali, na sasa anapata nafuu. Your Excellency, hapa nyuma, kuna vijana wetu, mekaniki wetu, wanafanyia kazi hapo. Tungeopa wakati unapata nafasi, uwasaidie, waweze kuinua hizo biashara zao. Your Excellency, pia, kuna wamama hapo wa soko, ambao wako na soko, na wako na sako, tunaomba pia, hau wasaidie. Asante sana, mimi naitwa Maina wa Limuru, na dera yete KMB, regio mana, regio mana. Wananchi, our Deputy President na kimera wetu wa Hasra Nation, karibu sana hapa Kwambira. Kwambira is the biggest industrial town in this region. Mheshimiwa, ukipata kiti, awa vijana tukifungua kazi hapa, tutakuwa pamoja. Nimesimama kiti ya MP, nilikuwa MCA wenyu hapa Beleni,
na nawaomba wananchi munishikilie tufanye kazi. Asante sana, mimi naishi hapa sijatembea kutoka Nairobi. Asante sana. Harambe, harambe. Mimi nataka tu kusema mambo mawili. Hapa Limuru ni mimi tu yule kijana amesimama na chama cha UDA, na mimi nitapita katikati ya hawa wazee. Jambo la mwisho, hasla DP wetu na kuomba, hapa kuna jua na kuna vumbi, nataka kukununulia kama kamoja kako hapa to promote you hasla. Asanteni sana, Mungu abariki. Kwambira hoye! Tukisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA, watu wa Limuru mumejipanga ndani ya UDA. Tunapata mbunge wa UDA hapa Limuru na MCA, na kula zetu zote tupatie hasla. Mtoto wa maskini kama sisi tumeamua raundi hii idhuwe wakanini na wagaichokoro mwana wa mwenini na wagetoga maikare meza ineke. Asante sana. Bas, ndio watu wa Limuru mjambo. Hapa Limuru iko Waluya. Waluya iko. Kura yenu ya Waluya sisi, Mheshimiwa Wetangwa na Mheshimiwa Mutabadi, tumeongea tukamaliza. Kura yenu ni kwa Mheshimiwa Deputy President William Samoei Ruto. Jambo la mwisho, sasa wewe Ruto Mheshimiwa, ukiapishwa kama rais tarehe 9 mwezi wa 8, tubadilishe mfumo unaosumbua wananchi wa Kenya wa CBC. Tulete mtoto wa class 1 mpaka 8, form 1 mpaka 4, na university watu wakae mzuri. Waluya hapa mauli ile nywe nyodongo bali ya befo omwami abo lila alikura ye nywe yosi mwaka hawa na ino wa UDA adole president wa UDA kukende weni wala mweji haliko. Adobera, harambe, harambe. Deda demuri ya terere, deraiwa woko mwe adoa kitenda wili. Mwe akitenda wili, mwe akitenda wili. Mwe o, hasra, mwe hasra. Mwe o akitenda wili, adi lekole waka onzo, aleguo. Adi koeta, aleguo. Adi kwa mdavadi ya lekatia. Ale kwatia. Inyo ni mwamweza. Inyo mweleo. Haswa. Mungu wabariki. Aya, nita na mjumbe wa kutoka Kilifi. Anaitwa Owen Baya kutoka mkule kwani. UDA. UDA. Mimi nataka niwaambie, mimi naitwa Owen Baya, mimi ni mbunge wa Kilifi na mimi ni mbunge wa ODM. Nataka nirudie niseme, mimi ni mbunge wa ODM na sisi tumehama huko ODM. Na sisi tumeungana na Hasla Nation. Na sisi watu wa pwani wote tumehama kule ODM, tumekuja Hasla Nation. Sasa mimi nataka niwaambie, nyinyi msidanganywe ati kuletewa huyu mzee wa kitendawili. Mimi nataka niwaambie ametupotezea wakati muda mwingi sana. Lakini sasa tunasema pwani yote kwamba sisi ni watu wa Hasla Nation. Niwaulize nyinyi watu wa hapa, nyinyi mnataka kudanganywa na huyo mzee? Mnataka kudanganywa na huyo mzee? Si hii mlima yake iteleze? Si ateleze? Ateleze? Ateleze huyo mzee? Eh, sisi tunataka watu wa hapa wabakie ndani ya Hasla Nation. Waachane na mzee wa kitendawili. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya, watu wa UDA nataka nione mkono wa UDA. Haya, Your Excellency, sisi ni jeshi yako. Na mimi nataka niambie vijana wa Kenya, tuko na nafasi ya kuunda serikali ya vijana. Si ni kweli? Wale vijana wajachukua kura. Mimi nawaomba ile muda imebaki, mchukue kura, tuweke kiongozi wetu ili vijana wapate kazi, wamama wetu wapate kazi na serikali kuwe ya vijana. Mimi nataka nione watu wa Limuru wa UDM kwa wapi? Asanteni sana, God bless you. Wanjiko Kawangoi. Sawa. Nataka kiti ya women rep. Mtanichagua. Nionyesheni hivi. Niko na mama hapo anaitwa Wangare. Watu wa Limuru eh. Salimia jirani yako, mwambie amesalimiwa na mama Mwiko. Mama Mwiko anatafuta kiti ya Maito account. Mtanipatia. Jeshi eh. Nawapenda mwa. Morera. Mekaba gayo geradi mamodo mwe. Mwadha ni ya rogo osuo. Mwadha wa mwadha ni doka kumusherera. Natuoka na DP. Na mwe haka na motire haha. Nyonia yogu mwe haka na motire haha. Nyonia yogu atumio na mwe haka na motire haha. Adhuri yoda nyonia itue haka na totire haha. Damo ya na damu baitha. Mwe getekia women rep. Na demo ya tatire hede gamo sonora. Mwe wavishi na nie negotwe kago boyanyu na nye mwe bosi yako gaya romu radhima vegie jetago lo iskim mwadhani ya osho adoito morela adhikereli ya ihanindi. Vikereria ihanindi atumia netonogete ne kwara ciana ikiagaga mawira atumia netonogete ne anake aitu gutorabara atumia netonogete ne anake aitu kunyorothoni airetu atumia netonogete ne airetu aitu kuraga anake tombatire kanyamo tutikenegera thirikari ino ciana cito ciendeke Tua semani ya toka uwa, maitoni edika motare toa. Nadika mota gora, te motare kia ni wanyoneire. Gai wakwa, maitole une an uwa morada, wa inoro, for woman rap Kiambu County 2022. Tati muwaide gai. Kwambira zetago wakaroko wadangwa harambe situ na mchagua Ruto kwa raisi wetu mani mamadu ureza netakaroko wadangwa negeza kato magoko onaniede moro waboda boda na oduzitari mayao situ kwa pamoja na vijana tuchukua kora tuchukua kura waino kauge karoko wadangwa ni hako gaidi asante sana. Abara muru morera, morera. Mwajibu wa deputy president. Adwa kamera to morera, morera reggae. Neto wake na mono, munene wito ni wake na mono neko muetere na wega. Todoke te tukovoko, narauge kwa mwede, mwede nya. Dweta kumwela,
Yedajoka County, Jesia, Negumwa de Carrera, Baitamere, Maria Tuade Geta Kanabatato. Now, bottom up. Bottom up. Adoma Menya Terere. Adoma Kaha Bezazia Kurutarera. Tanatuga bottom up. Bottom. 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 Leto Wilania. Natura Hua Terere. Tora Hua Kenata Terere. Oyo kire toke toke kenare. Aino kaka hora kepa ke aino kire. Nagara tole hora ila. Ilo no ti kwele ko hora ila ne modu. Thank you. Adwa kwa bera moriega. Limuru mko chonjo ama mume. Mweko kanome kwa jabeno. Mwena jabeno. Nimbo yometi haa. Eno mara aruma. Ona mamesha apia. Ona ahuru ona mahiga. Nimbo kome nyitelela. Neto kame kitela mweli keda. Mweli wenana mwakoyo. Nakura sito. Maiki ya mahiga kondele. Toka iki ya kura mweli keda. Neguo. Maiki ya mahiga azakaranda. Toka mwigira kura siya mweli keda. Neguo. Mimi nataka niwaambie watu wa Limuru. Nilikuwa bunge. Mbunge wa hapa akaniambia ati mmemtuma awapeleke kwa ODM. Mulituma yeye? Mulimtuma? Na msidanganywe, Azimio ni ODM. Na ODM ni Azimio. Na nyoka hata mpake rangi gani, nyoka ni nyo. Na uhake nyoka rangi wawe njii tuweke ti nyoka. Ona wame haka wabulupa ono nonyo. Nonyoka. Neguo. Mutakataa kuhadaiwa. Na marangi. Tuseme iwe chungwa, iwe ya orange ni chungwa. Iwe ya blue ni chu. Neguo aduwa ito. Mwadhani ya mbola wazime, neto wukarege. Hei, adu wakua bila mwri ya gaa. Makai mwume reti afya. Nikuwe na jabeno. Mareza mwuru tila gofi adu waka amirezo. Adu waito jabane eno. Eno aeta waruto. Ni eno. Ni mwara wawe kapilo. Neo, agatiyo, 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 agatiyo. Negyo mwono wadwa ito, ni mwono kwa mwana jabeno. Reda kwa mwori ya terele. Mwubuga wanyu, ule weta kwa mwadhiri. Ala ugate ni mwiku idhanetia mwiku kwa raira. Ni mwiku idhanetia. Aia, kore ya buge le. Darare kato nyesha ayake tuwela terele. Ate todoforidi yeru guruwa kere. Ate ni akare evo rivi, mumo ikeria kura kea hinya. No mwete kere. No mwete kere. Nikimaliza. Nimura iguire, president ni wangu na niyago oka. Ate oke kwedi ya raira. Oka nito mwete reire. Todo nito kweda kumoria chikoja hile reka na idato. Tomoria tu watika iluwa moro ni mwai wake pekituwale na becha. Kae becha siya vire ko. Kamoti kweda tomoria. Niyago igana mara ura jabaneno. Adwa kamera yo twauga harabe mukauga UDA twauga UDA mukauga wera ne wera twauga wera ne wera mukauga besha muko harabe harabe UDA UDA wera ne wera wera ne wera Daniel Nyere gaidanie gaidanie nimuroka gocera nyere nimuroka mugoka ri Gaya itu apa nanti kalau mereka ya.